here to talk about the solar kit, like one that is just behind me. A solar kit comprises of a small projector, a solar panel to capture the rays of light, and a screen or a display and some speakers. We as an organization have a burden to evangelize and preach the gospel through media, and one of the ways we use is through the solar kit. And our target audience is especially people in rural areas or areas which do not have access to electricity. And one such community is the Ogie community, who are located in the Rift Valley of Kenya. The leaders approached us and we felt the need and the burden as a team to go and minister to them. Majina yangu naitwa Reverend Philip Mayo. Mimi ni kiongozi ya Jamii Ogie Pastors Networking. Nashughulikia Jamii Ogie Pastors kwa kimaendeleo na kusaidia kutujenga makanisa na kueneza injili ya Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Elizabeth Kibet kutoka Pokot County. Tulipata habari kutoka Reverend Philip Mayo akisema kutukuja sehemu ya Lesos kwa Jamii ya Ogie kwa sababu tutakuwa na wageni kutoka Nairobi, kutoka Good News ama habari njema. Solar kits have been a major impact in the past and also currently, because as I say, there's still many areas which do not have access to electricity, and every time we've been able to use the solar kits, we've been able to tell stories through film, and it has had a greater impact than just having to speak to them directly. And once they watch these films and once they see these messages, they receive Christ as a personal savior because they could relate with the content in the film. Chombo kwanza ile niliona jana ni sanduku ngine kidogo sana. Hata sikujua kuna kitu ya maana ndani. Lakini wakati walifungua na kuweka setting, niliona ni ya maana sana, hasa kwanza wachungaji wakitumia, wachungaji kanisani, hata viongozi katika nchi, hata wale MCS na wengine kufundisha kanisa pamoja na wanafunzi. Niliona ni ya maana sana, ndio ni nyepesi kupepa. One of the major demerits has been a communication barrier, and you find that sometimes when you go to minister, the locals do not understand maybe the general languages like Swahili or English, and sometimes you have to be with a translator or an interpreter to be able to interpret these languages to them. Hiyo mtambo ilikuwa na mambo mazuri kwa sababu ilikuwa inafunza jinsi msichana anaweza kudanganyika kwa njia tu hivi hivi na akapotesha maisha yake baadaye na regret. Hasa wakati tukizingatia kwamba pamoja na pengine kupatwa na mimba, kuna magonjwa, kuna mambo mengi, kuna shida mingi hawa wasichana wanaweza kupitia. So tunalilia watoto wetu, hasa watoto wa kike sana. Na hawa watoto kiasi nina imani kwamba watabadilika na watakuwa watoto wazuri. I would like to thank the people who have given towards the solar kit, either groups or individuals who have given towards it. And I want to ask even for people who are able to give even more towards the solar kit, so that to be able to empower these ministers who go to such areas to be able to minister the gospel through film. Thank you very much.